hata wacha sisi BBC wakakuja wakaripot yale yanaendelea, hakuna mtu alichukua hilo jambo kama litakuja kuumiza wa Kenya. Na tukaeleza kwamba gari isipoenda inspection wanatoa 6000 shillings. Sasa wa Kenya nataka wafanye hesabu, 1600 kwa gari 1.2, tunaongea kuhusu 7.2 billion ndio ile pesa inapatikana kila mwaka. Hii pesa inaenda wapi? Murkomen lazima atueleze, because he is part of this game. Ndio sababu wakati DG Njau alifukuzwa na ile bodi ilikuwako, Murkomen akafuta hiyo bodi. Kwa hivyo this is a game of money. Our CS is aware, and our CS is aware that watu watazidi kukufa. Tunataka kuambia Murkomen, si yeye alichagua hii serikali peke yake, lazima elewe hivyo. Ako pale kuhudumia wa Kenya, na ile pesa wanachukua, we call it blood money. George Jau lazima aondolewe NTSA, ndio tuache watu wetu wawache kukufia barabarani. It affect your family, kwa sababu mafamilia mahali kwingi children are crying, wanabaki bila watoto, watoto wanabaki bila wazazi. Unafurahia wakati mnachukua hiyo 7.2. ukienda EACC useme kuna polisi anachukua shilingi ya 50 hapa kwa hii barabara. Na tumeona EACC wakishika mapolisi wa traffic. EACC was not formed for traffic officers. Sasa tunataka hawa wako juu, tuone EACC kiwashika. Ama sio hivyo, we disband hata hiyo EACC because it is not working. Hata kunipatia majibu, nimewapa evidence kuwaonyesha wa Kenya watakufa. Nimewapa evidence kuwaonyesha wa Kenya wanapata license na hawaja hitimu kupata license. Ni pesa inatumika.